Wachungaji wote, wanaseminari na waumini wote ambao tumaini lao ni mbinguni, salamu. Kwa majina ni J. Hope Q, mwelekezi wenu leo. Kwanza kabisa, ningependa kumshukuru Mungu na kumpa utukufu kwa kufungua kongamano la Shinchanji mtandaoni. Kabla tupate neno, wacha tukusanye mioyo zetu na tuombe. Mungu mtakatifu, ambaye umejawa upendo na neema, tunakushukuru kwa kutupa wakati huu wa dhamana na uzima na pia kuendelea kutuelekeza katika maisha haya. Katika muda huu, tunaomba kwa wanao ambao wamekuja katika kongamano hili kuhusu mafumbo ya siri za mbinguni na maana yake kamili katika kongamano la Shinchanji. Na sasa ni ule wakati ambao kila kitu kilichoahidiwa kinatimizwa sasa ambacho Yesu aliahidi kupitia mwenyekiti wa Shinchanji ambaye ni mchungaji mwaidiwa wa Agano Jipya. Mwenyekiti wa Shinchanji na viongozi wa makabila wameweza kutufunza matukio halisi ya as a result, Biblia many pastors na from pia the world have signed an MOU with Shinchanji to become one. God, wameweza kuweka sahihi katika mkataba wa makubaliano. Na pia walimu ambao wanaenda kutupa uhalisia wa mafumbo ya siri za mbinguni na maana yake kamili. Tunaomba kwamba ukaweze kuwafungua macho yao na mioyo yao, ndiposa wakaweze kusikiliza neno hili na kila mmoja ataweza kuelekezwa katika Biblia kwa imani kupitia Mungu na Yesu na ukweli. Tafadhali elekeza maneno ya mwalimu wa leo kutoka mwanzo hadi mwisho na umpe wakati wa dhamana na neema na pia kwa wale wanaopeana na wale wanaopokea. Tunakupa utukufu na hekima na katika jina la Yesu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Amina. Shinchanji online. Kongamano la Shinchanji mtandaoni kuhusu mafumbo ya siri za mbinguni na maana yake kamili. Tukiendeleza kwa pale ambapo tulipoachia, leo tunaangazia somo la pili. Na nadhani utakuwa na muda wa dhamana na kumpa Mungu utukufu. A book recorded by whom that contains na tutaangazia Biblia ni kitabu kipi? Based on the Bible. Na katika wakati huu tutamkaribisha mwalimu kutoka kabila la Petro. Wachungaji, wanafunzi wa theolojia na waumini wote ambao mnaotumaini katika ufalme wa mbinguni na wasalimu. Nimefurahi sana kukutana nanyi. It is nice to meet you. Kutoka katika makabila 12 ya Shinchanji, nimeweza kusoma neno hili kutoka kwa kiongozi wa kabila la Petero. Na mimi ni mwalimu Park Yong-cho. Kiongozi wa kabila letu ameweza kusoma neno kutoka kwa mwenyekiti wa Shinchanji. Hivyo basi, pia mimi nitaweza kushuhudia neno ambalo nimeweza kuona na kusikia bila kuongeza wala kupunguza. Tuko hapa kuweza kushiriki kongamano la Shinchanji mtandaoni ambao ni ushuhuda juu ya mafumbo ya siri za mbinguni na maana yake. Leo hii tutaweza kuangazia somo la pili ambalo ni misingi iliyo katika Biblia. Everyone, kila mmoja ambaye uliopo hapa leo, natumai uko na Biblia, sivyo? What is it like when you're reading the Bible? Je, unaposoma Biblia, je, si ngumu sana? Biblia ni kitabu ambacho kinasomwa kila mara. Lakini tena, ni kitabu ambacho ni kigumu pia. It is the most difficult book. Lakini usijali. But do not worry. Kwa sababu
And the reason is leo hii tutaweza kuangazia misingi iliyopo katika Biblia. Then everyone you'll be able to understand the Bible. Tutaweza kila mmoja ataweza kusema na ataweza kufurahia kwa sababu tutaweza kuwa wataalamu wa Biblia. Hivyo basi ningependa mweze kufungua masikio yenu na macho na pia mioyo yenu ili tuweze kuelewa hili neno ambalo ni la thamani sana. Dondoo kuu ya somo la leo ni Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13 tutasoma. Nimewaandikia nyinyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele. Ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Amina. Katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13 Mtume Yohana anatuambia kwa nini Biblia iliweza kupiona kwetu ili tuweze kuwa na uzima wa milele, sivyo? Hivyo basi yule ambaye anajua Biblia vizuri lazima aweze pia kutuonyesha vitu zinazozungumzia uzima wa milele. Misingi iliyoko katika Biblia inazo kauli nane ambazo ni za muhimu sana. Ya kwanza inasema ya kwamba Biblia ni kitabu cha agano. So the Bible is Biblia ni kitabu cha agano inamaanisha kwamba ni kitabu kinachonakili nabii. So the Bible that we're looking at is a Bible and there were it's hivyo, a book with words inside, right? Ni kitabu so it's a ambacho kinanikili unabii. Ya pili and secondly, inasema Biblia ni kitabu ambacho ni cha kiroho na cha Mungu. So it's not something that men Mungu wrote. God gave ndiyo aliyetupea Biblia na ndiyo mwandishi wa Biblia. And thirdly, ya tatu inasema aina ya makundi yaliyomo katika Biblia. So if we were to categorize the ambapo tutaweza pia kuangazia aina ya makundi haya yaliyopo. How can we view this? Let's find ya nne, in number 3. Number 4. Biblia ni historia ya vita. Records a history of war. Biblia inaweza kunakili ni kundi lipi na kundi lipi linaweza kutokea katika Biblia na pia ni vita vya aina gani vinaweza kutokea hapo. And on whose side are we on as we're fighting? Acha tutaweza kuona mambo haya yote katika pointi hii ya 4. Pointi ya 5 inasema umuhimu wa unabii na utimilifu. Je, unabii ni nini? Na pia utimilifu ni nini? Na kwa nini hizi mbili za muhimu sana? To us in carrying out a faith. Pointi ya 6 and number 6. Tutaweza kuangazia nyakati saba tofauti katika Biblia. Basi, kuna nyakati tofauti katika Biblia. Je, nyakati zipi sisi tunazoishi? Pointi ya 7 and number 7. Tutaweza kuangazia mpangilio wa utimilifu wa unabii. So when we say order, hivyo, it's a sequence, right? Unabii, so prophecies do not run. Unafuata mpangilio. Prophecies follow. Kabla haujatimia. Follow an order. Na mwisho kabisa, and lastly, tutaweza kuangazia lengo la Mungu la kuandika Biblia. God's objective of writing the Bible. Ambalo it is to save us from the wages na kutupea uzima wa milele. Hilo ndilo lengo la Mungu la kuandika Biblia. Hizi ndizo pointi nane ambazo tutaweza kuangazia leo. Natumai umefurahia, sivyo? Basi hata tuweze kuangazia hizi pointi moja baada ya nyingine. Ya kwanza inasema Biblia ni kitabu cha agano. The Bible is ni kitabu cha unabii. It's a book of promises. Basi kama and kuna unabii na kuna agano lazima kuwe na pia na watu ambao wameshirikishwa. Biblia inasema ya kwamba watu ambao wanashirikishwa katika agano ni wateule. So the Bible ambapo maneno haya yanapewa wale wateule. Na wateule hao ni aina gani? Kulingana na Zaburi 89 mstari wa 13 unazungumzia kwamba kuna agano linafanywa na wateule. Na tuangalie kwa mfano kuna majina mengi ambayo yanaweza kuzungumzia wateule hawa. Kwa mfano kuna Israeli, kuna Yuda au Yerusalemu au Sayuni.
or Zion. Haya ndio maneno ambayo yanaweza kuangazia wateule wa Mungu. So when you're reading the Bible and you come across these words, then you can think, this is referring to the chosen people. Biblia ni kitabu cha unabii. The Bible is a book of promises. Kuelewa to understand this in a bigger picture, in the perspective of a promise, kuna pale maagano mawili ambayo ni makuu sana. Ya kwanza ni agano la kale na la pili ni agano jipya. The new covenant. So when we say that the old covenant, agano la kale, it's an old ni ahadi ya kale ambayo imeweza kunakiliwa kutoka mwanzo hadi kitabu cha Malakai. And the old covenant is Old Testament. Ina vitabu 39. That is the old. Na pia kuna agano jipya. And there is also the new testament. Ambalo agano hili jipya ni uhadi mpya. And we can see that ambapo imeweza kunakiliwa kutoka kitabu cha Mathayo hadi Ufunuo. Imeweza yote kwa jumla kuwa na vitabu 27. The Bible has kwa jumla Biblia inavyo vitabu 66 na pia sura 1189 na mstari yote ni 31101. The Bible is a book of promise, it's a book of covenant. Acha tuweze kuangalia moja baada ya nyingine kuhusu hizi ahadi. Starting from the old covenant. Acha tuweze kuangalia agano la kale. With whom was it made? Who made a promise? Lazima kuwe na washiriki ambao waliweza kufanya ahadi agano hili la kale. Participants are God. Washiriki hawa ni Waisraeli. We say physical Israel. We say physical because it shows that in flesh there are ambapo hawa ndio walikuwa wateule wa Mungu. For example, ambao walikuwa ni Wayahudi. Walikuwa ni wateule wa Mungu wakati wa agano la kale. Time. Basi Mungu akaweza kufanya agano na wao kulingana na kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 hadi 6. God told them. Kupitia Musa, Mungu alisema ya kwamba kama mtaweza kuweka agano langu, basi mtaweza kuwa ufalme na makuhani. They will become for God a kingdom of priests and a holy. Ndivyo inavyosema hapo hivyo. This is what God said. Basi hawakuweza kupewa tu baraka kwa sababu walikuwa wateule wa Mungu. Lakini kama unavyoona hapa, ilikuwa lazima waweze kuweka agano la Mungu ambalo lilikuwa kama agano la kimasharti. There is a result of what? Ambapo kunapo matokeo ya kuweza kuweka agano hili na pia matokeo ya kutoweka ahadi hii. In Deuteronomy chapter 28, there is what? Katika Kumbukumbu la Torati 28 inaweza kunakili matokeo ya wale ambao waliweza kuweka agano na wale ambao hawakuweza. Therefore, when this covenant was made, basi agano linapoweza kufanyika lazima kuwe na mambo yaliyomo katika agano hilo. What is the content of the promise? Basi hapo kunazo sheria za Musa. Hizi ni sheria za Mungu ambazo zilipewa na Musa. Even through Moses, right? So katika kitabu cha Kutoka 20 sura 20 pale inazungumzia zile amri 10 and together with the ambazo ni sheria. Na katika kitabu cha Kutoka 24 says this covenant. Nasema kwamba pale inazungumzia damu ya wanyama. And so this covenant that was made in blood of animals, did the Israelites keep this covenant? Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 tunaona pale mfalme Sulemani aliweza kuabudu miungu na kuweza kuvunja agano. Hivyo Israeli ikaweza kugawanyika kusini and further. God regarding the Israelites, he said in Hosea chapter 6 verse 7, Hosea 6:7 inasema pale Waisraeli waliweza kuvunja agano kama vile Adam. Did not keep their promise with God. Hivyo Mungu aliweza kufanya nini? So what did God do? Kupitia manabii akaweza kutoa ahadi kuhusu kitakachotokea katika nyakati za usoni. In the prophets, right? Ukiangalia katika vitabu vya unabii inasema Mungu kwa sababu hawakuweza kuweka agano lake, Mungu atatuma mwokozi.
and that Savior, in the language of Israelites, we say Messiah. So, Messiah. Ambapo kuna unabii wa kutuma Masihi pale. Hivyo basi, tunafaa tujue kauli kuu hapa. What is the main point of the Old Testament? What the main point of the Old Covenant is to what? Basi, kauli kuu katika agano la kale ni kwamba Mungu ataweza kutuma mwokozi. Na pia tunaona pale itaweza kutimia. Basi, did they keep kama wataweza kuweka agano hili vizuri, je, matokeo yake ni yapi? The result of the Old Covenant, Mungu aliweza kutuma Masihi ambaye alikuwa mwokozi kulingana na unabii, ambaye mwokozi huyo alikuwa ni Yesu. Therefore, Jesus Mungu aliweza kuweka ahadi yake. He's part of the promise. Ila, however, wateule wa Mungu ambao walikuwa kumngojea Masihi huyu hawakuweza kumpokea Yesu. Hivyo basi inamaanisha hawakuweza kuweka agano la Mungu. And the people who could not keep the covenant are who? At the time of first coming, the religious leaders, wakati wa ujio wa kwanza, the Pharisees and Sadducees, waliweza kufuata wale walimu wa sheria, pia wa Farisayo, ambao walikuwa wakiwafunza wakati huo. They waited for the Messiah to come for a long time. Sababu ya wao kutompokea Mesihi nini? Lazima tujue sababu, sio? Hata tuweze kuona sababu. So, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13, toka 26 hadi 27. Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu, na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana wakaa wa Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii yanayosomwa kila sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Amina. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13, tunaona sababu kwa nini hawakuweza kuweka agano la Mungu. Sababu ni kwamba hawakuweza kuelewa maneno ya Yesu na wala maneno ya manabii. Hivyo basi wakamua Yesu. Hivyo Yesu alikuja kulingana na unabii wa agano la kale. Na maneno ya manabii yaliweza kunabiliwa katika nabii, hivyo so therefore, hawakuweza kuelewa unabii wala utimilifu wake. Hivyo hawakuweza kuweka agano. Then for us today, hivyo basi lazima tuweze kuelewa unabii na pia utimilifu wake. Keep the new covenant in the soul. Hivyo agano la kale haliwezi kutengwa tena. And there's a new basi kunalo agano jipya. And that is the new testament, right? Hata tuweze kuona kwa nini agano jipya liliweza kuwekwa. It is because ni kwa sababu the first covenant, agano la kwanza lilipatikana na kasoro kidogo. And that is recorded in Hebrews chapter 8. Then nani aliweza kufanya agano jipya? Na washiriki hapa ni kina nani? The participants are now it's Jesus. Hapa ni wale wa Israeli wa kiroho. And here we say spiritual, right? Hawa ndio wateule katika agano jipya. Eternally belong to God, new chosen people. Na tunawaita Wakristo. Christians. Ambapo ni wewe, ni mimi na wewe. So they are the tuweze kuangalia ilikuwa kuwaje mpaka wakawa wateule wa Mungu. Katika Yohana wa kwanza toka mstari wa 11 hadi 13, tunaona ya kwamba Yesu alipokuja kuna watu walimkataa, ambapo ni Waisraeli. Na kuna wale walimpokea. This covenant, first it is the free law. Kunayo sheria huru. Free law, not like the Moses of, the law of Moses. It's the laws given for ambapo our actions, but also our minds. Sheria hii huru, sheria inayopewa ambapo tunafaa tuinakili katika mioyo na pia akili zetu. So that's why we call it the law that gives freedom, free law. Ambapo agano hili jipya ukiangalia katika kitabu cha Luka 22:20, usiku ule wa Pasaka, Yesu aliweza kufanya agano jipya. Agano hili jipya ambapo lilianza, uhalisia wake ni upi? Jibu ni kitabu cha Ufunuo. Revelation. Tukienda katika kitabu cha Ufunuo, so tunaona kitabu damu ya Yesu inatumika katika sura ya kwanza, sura ya tano, sura ya saba na sura ya 12 ya Ufunuo. It works in there. Kupitia damu hii ya Yesu,
watu wanaweza kutakaswa dhambi zao. Na pia tunaona pale umati wa watu wengi waliovalia mavazi meupe unatokea. So basi, Jesus' blood was made to establish new blood. Damu hii ya Yesu inaweza kuwa revelation. Inaweza kuwa na ile manufaa wakati wa ufunuo. Therefore, when you katika Ufunuo 22 mstari wa 20, Yesu anaonyesha mambo haya kwa Yohana na anasema, nakuja karibuni. Regarding his second coming. Similarly, inside of the New Testament, basi, New Covenant, we see katika Agano Jipya tunaona pia kuna si sheria huru pekee bali pia kuna unabii. Keep the covenant. Then, acha tuangalie matokeo ya agano hili. What is the result of this covenant? Kuna matokeo mawili. Kuna matokeo ya kuweka agano hili na pia kuna matokeo ya wale ambao hawataweka agano hili. Wale ambao wataweka agano hili watapokea uzima wa milele. Na wale ambao hawataweza kuweka agano hili wataweza kwenda kuzimu na watapokea uzima wa milele. Keep the covenant. Katika Waebrania 8 mstari wa 10 tunaona kwamba we can see that agano jipya ni kuandika sheria ya Mungu katika mioyo yetu. In our hearts. Just like when you stamp, there is an imprint basi, that is left. Kama hivyo, tunafaa tuweze kuandika sheria ya Mungu katika mioyo yetu ili tuweze kuweka agano hili. Keep the new covenant. Then in order lazima tuweze kuelewa neno la Mungu vizuri. Sivyo? Tukiingizia zaidi, ni baraka zipi ambazo tutaweza kupokea pale tutakapoweza kuweka agano hili? Katika Ufunuo kwanza mstari wa 3 inazungumzia wale ambao wataweza kusoma na pia wale wataweza kusikia na kuweka maneno haya moyoni wataweza kupokea uzima wa milele. However, Jesus, in concern that there may be katika Luka 18, mstari wa 8, Yesu anasema, je, wakati wa ujio wa pili, utakuwa na yeyote ambaye atakuwa na imani? Ukiangalia leo hii, kuna watu wengi ambao wana imani, sivyo? Ila, kwa nini Biblia inasema ya kwamba, je, atakapokuja Yesu, utakuwa na yeyote ambaye atakuwa na imani? Sababu ni kwamba, the reason is because this is not hii haizungumzii tu imani ya kawaida. Hapana. Inazungumzia imani katika unabii na utimilifu wake. Hivyo basi, tusiwe watu ambao tunaamini tu katika unabii, bali tuwe watu wa kuamini katika unabii na pia utimilifu. Ili tuweze kuwa watu wa kuweka agano jipya lililozungumziwa katika Biblia. So this is the first basic of the Bible. Hata tuweze kuangalia pointi ya pili. Point. Ambayo inasema is that the Biblia ni kitabu cha kiroho cha Mungu. It is God's book. It's a book with words. Katika Biblia, katika dunia kuna waandishi. Lakini katika Biblia, the Bible, the author mwandishi ni Mungu. God's book. Then there must be an author to this book. Who is the author? Mwandishi si binadamu hapa. Mwandishi ni Mungu. It is God. Mwandishi wa Biblia, the author of the Bible is God. Ila Mungu katika kiroho, je, aliweza kuandikaje Biblia? Mungu aliweza kuchagua watu waweze kuandika Biblia hii. Basi tunawaita waandishi. Ambapo kuna takriban waandishi walionakili Biblia 35 hadi 40. Kama sasa hivi, natumia kalamu hii kuandika. Hivyo, mwandishi ni mimi, lakini kalamu hii ni kama tu chombo. Hivyo basi, ukiangalia katika Mungu ni mwandishi. Ila, wale ambao walitumika kunakili ni kama vile tu chombo, ambao waliandika katika niaba yake. Je, ni mbinu gani ambayo ilitumika kunakili Biblia? It was being carried along by the katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inasema ya kwamba maandiko yote ni pumzi ya Mungu. Na pia katika Petero wa pili sura ya 1:21 inasema ya kwamba unabii zote zilitoka ni mapenzi ya Mungu. The method in which the Bible was recorded was by the Holy Spirit. Basi kama teachings that are taught with the Bible katika Biblia ni ya Mungu,
The Bible says that kuna aina mbili ya mafundisho. What are these teachings? Kuna mafundisho ya kiroho. The teaching of the Holy Spirit. Na pia kuna mafundisho ya kibinadamu. Man's teaching. Kila mmoja. Everyone. Kati ya mafundisho haya mawili, ni mafundisho aina gani ungependa? Kila mmoja angependa mafundisho ya kiroho, sio? The teaching of the Holy Spirit, right? Then we have to think, what is this? Acha basi tuweze kuangazia mafundisho haya ni aina gani. Kwanza kabisa tuangalie mafundisho ya kibinadamu. Man's teaching. It is. Mafundisho ya kibinadamu ni pale ambapo binadamu tu anatumia akili yake kutafsiri Biblia. How did man's teaching come about? Ukiangalia Ufunuo sura ya 5, Revelation chapter 5, mstari wa kwanza hadi wa 3, kuna kitabu pale kilichopigwa mihuri. And because it is sealed, ambapo hakuna mmoja ambaye angeweza kuongelea katika kitabu hichi ndani yake. Hivyo, hiki ni kitabu cha aina gani? Jibu lake tutalipata katika kitabu cha Isaya 29, toka mstari wa 9 hadi 13. Mapo inasema ya kwamba, maono haya ni kama tu kitabu kilicho pigwa mihuri. So when we say a vision, ukiangalia maono, it's a words of prophecy. Ni kama maneno ya unabii ambayo yataweza kutimia katika nyakati za usoni. Hivyo, kitabu kinachoonekana katika sura ya 5, kwa sababu kimepigwa mihuri, tunaweza kusema ya kwamba ni kitabu cha Mungu ambacho ni cha maono. Hivyo, kwa vile kuna unabii pale ambazo watu waweze kuzielewa, lakini unaona pia watu wanajaribu kutumia akili zao. Hivyo, ndio sababu mafundisho ya kibinadamu yakatokea. Mafundisho ya kibinadamu ni pale ambapo unachukua neno la Mungu na unaweza kulitafsiri kutumia akili yako tu. Kind of men's teachings. So when do men's teachings appear? We have to look at ukiangalia utimilifu wa kitabu cha Isaya 29 wakati wa ujio wa kwanza, watu walioishi katika wakati wa ujio wa kwanza wa Yesu waliweza kufuata tu men's commands, masharti ya kibinadamu. Waliweza kufuata masharti ya kitamaduni tu, bali hawakuweza kufuata sheria za Mungu. So what are tradition? Ukiangalia kitamaduni ni kitu ambacho kimeweza kufanyika baada kwa muda mrefu sana. That's traditional teaching. And in order to basi, keep tradition, wale waliweza kufuata sheria za kitamaduni na wakaacha kufuata sheria za Mungu. And when they're inside of men's teaching like this, what was absolutely needed for them? Nini ambacho kilihitajika wafanye? Walihitajika kufuata mafunzo ya kiroho. And the teaching of the Holy Spirit. Mafundisho ya kiroho ni ufunuo. So it's not something that is sealed, it is revealed. Ambapo kuna mmoja ambaye ataweza kushuhudia maneno ya ufunuo. Ambapo ni Yesu. Ukiangalia katika kitabu cha Galatia sura ya kwanza, Paul, he says the gospel that he preached. Nasema ya kwamba kinachohubiriwa sio tu kitu ambacho niliweza kufunzwa na binadamu. Ndio Paulo anasema ni ufunuo niliweza kupokea kwa Yesu Kristo. Ambapo kumaanisha aliweza kusoma kutoka kwa Yesu Kristo. As revelation of Jesus, and we call that theology. Just like this, hivyo, the one who learns through revelation theology teaching. Kusoma maneno ya ufunuo ndio ataweza kusoma maneno mafundisho. So it's not that one goes to a theology school, theology students, they have to receive and ambapo ndio mafundisho ya kiroho mtakatifu. Then this theology, how is it testified? Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 hadi 10 we can see. Anasema kwamba ni roho wa Mungu ambao unaweza kutafuta undani wa maandishi ya Mungu. Ambapo unaweza kujua hata zile siri za Mungu. Then, how does this work about? Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 13:34, tunaona kwamba Yesu aliweza kuzungumza kila kitu kutumia mafumbo. Hivyo, so regarding tunaona kwamba mambo ya ufalme wa mbinguni yameweza kuzungumziwa kwa mafumbo. Na kwa nini aliweza kuzungumza kwa mafumbo? Kwa sababu ilisemekana katika kitabu cha Zaburi 78 mstari wa 2 kwamba ataweza kusema kila kitu kutumia mafumbo. And because of this prophecy Jesus spoke regarding the kingdom of heaven. Lakini hataweza kubaki tu mafumbo milele na milele.
Ukiangalia katika kitabu cha Yohana 16:25 unasema ya kwamba wakati utafika ambapo mafumbo haya yataweza tu kufunuliwa wazi. Ndio maana leo hii kuna kongamano ambalo utaweza kuangazia mafumbo ya siri za mbinguni na maana yake. So, as the reality of basi, pale ambapo uhalisia unatokea, kupitia uhalisia utaweza kujua maana ya mafumbo. And through perception, na kupitia hilo, utaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hivyo basi, hata tuweze kuingia mbinguni kupitia ufunuo huu wa mafundisho ya teolojia ambao tunaweza kupokea. So we look there. The second acha tuweze kuangalia pointi ya tatu ambayo ni aina ya makundi yaliyomo katika Biblia. Hivyo ni aina ya makundi mangapi yaliyopo? Kuna aina nne. There are four categories. Ambayo ya kwanza ni historia, mafundisho ya kimaadili, unabii na pia utimilifu. So how can we view history? Historia ni matukio yaliyopita. Na ni kama vile kio na pia ni kama onyo kwetu. And it's a warning for us. Ukiangalia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10, First Corinthians inasema ya kwamba matukio ambayo yaliweza kutokea wakati wa Musa. Na mstari wa 11 inasema haya yote yalikuwa ni kama mfano kwetu na onyo kwetu sisi ambao tunaoishi wakati huu ambao utimilifu unatokea. Ukiangalia maneno haya unajiona wewe mwenyewe, sivyo? Just like that, the events of the past in the Bible. Lazima tuweze kutumia maneno haya kuangalia maisha yetu ya imani tafadhali. We have to take warning. That is the purpose of history. Ya pili ni mafundisho ya kimaadili. And this moral lesson, how can we view? Sababu kwa nini mafundisho ya kimaadili yamepewana? Is so that we can become complete. Ili tuweze kuwa watu waliokamilika. Katika Wathimotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16-17 tunaona ya kwamba kupitia neno hili la Mungu tunaweza kufundishwa, kurekebishwa na pia kuweza kufanywa ili tuweze kuwa watu wenye haki na waliokamilika. Na pia ukiangalia ilivyosema katika Yohana 14:29 nasema ya kwamba nimwambieni maneno haya ili atakapotimia mweze kuamini. Katika Yohana 14:29 tunaona kwa nini maneno haya yaliweza kupewana ili kwa sababu kwa nini unajua unaweza kupewana ni kwa sababu ili utakapotimia ili tuweze kuamini. Hivyo therefore prophecies were unabii unaweza kupeana ili utakapotimia tuweze kuamini. We can believe, isn't that so? Kumaanisha ya kwamba they serve as an evidence. Unabii ni kama vile thibitisho in the fulfillment ili utakapotimia tuweze kuamini. Therefore we have to know prophecies well so that we can believe in the fulfillment that have appeared according to the prophecies. Lakini unabii hizi zimeweza kunakiliwa katika mafumbo. Hivyo basi tunafaa tuweze kuelewa mafumbo. Secrets. Nne. Prophecies. Number 4. Ni utimilifu. There is also fulfillment. Fulfillment and we call the reality. Je, utimilifu ni nini? So what is fulfillment? Utimilifu ni kile ambacho kimetokea kulingana na unabii. Prophecies. Katika Biblia there are prophecies. Kuna pale nabii wa kale, wa agano la kale. Pale ambapo unaweza kutimia. Ulitimia wakati wa ujio wa kwanza wa Yesu. Ambapo ndipo uhalisia unaweza kutokea. Ukiangalia Yohana 19:30, Yesu alisema imekamilika. Nini hicho ambacho kilikamilika? Ni unabii wote wa agano la kale. Even pia katika agano jipya kuna unabii. Je, unabii hizi zitaweza kumalizika lini? Ukiangalia katika Ufunuo 21:6 pia inasema imekwisha. Kama ilivyo hivyo
just like that, it, in the places where there are prophecies, there lazima kukiwa na unabii lazima pia kuwe na utimilifu ambao utatokea kulingana na unabii. Sisi tunafaa tuweze kuamini utimilifu utakapotokea kulingana na unabii. According to the prophecies, right? Hiyo ndiyo pointi ya tatu katika msingi iliyopo katika Biblia. The categories of the Bible, the content and also how to view them. Ya nne. So number four. Biblia ni historia ya vita. Is a history of war. Hii ni ya muhimu sana. So this is very important. Dondoo kuu. So the main point. Katika vitabu 66 vya Biblia. Is that there is a war. Inazungumzia wale ambao wako upande wa Mungu na upande wa Shetani. Hiyo ndiyo dondoo kuu katika Biblia. Katika vita hivi, vimechukua muda gani kupigana? Has it been fought for? The length of the period of time. Vita hivi vimechukua takriban miaka 6,000. It started from the time of Adam. Toka mwanzo hadi leo hii kitabu cha Ufunuo ambapo tunaishi. There was a continuous war. Pia tunaweza kuangazia aina ya vita. Kuna vita vya kawaida na pia kuna vita vya kiroho. Wakati wa Agano la Kale, at the time of the Old Testament, hiyo ilikuwa tu ni vita vya kawaida vya kidunia, vya kimwili. In the New Testament time of prophecies, it's now talking about spiritual war. Leo hii ni vita vya kiroho. Aya, tuweze kuenda kwa undani kabisa kuhusu vita hivi. So this one, kama unavyoona hapa, kuna makundi mawili. Kuna Mungu na pia kuna Shetani. God and Satan. Basi hivi ni vita kati ya Shetani na Mungu. And who are those who fight this war? Ukiangalia, it is hivi ni roho na pia mwili ambayo iko upande wa Mungu na pia roho na mwili upande wa Shetani. And sababu kwa nini wanapigana ni nini? They fight. Ukiangalia upande wa Mungu, Mungu yeye anataka kurejesha kile ambacho kiliweza kuchukuliwa. And to restore them. Aliweza kuanza na Adamu, lakini Adamu akaweza kuvunja agano lake na akaweza kushindwa. Baada hapo watu waweza kufanya dhambi na kufanya dhambi. So in God's perspective, na hapo pia all creation, ukaona kwamba kila kitu kaweza kupotea. He deceives and he lies. And he, naye ukiangalia upande wa Shetani, aliweza kuchukua ulimwengu. Therefore, so that this is Domana, taken from him, Shetani anaweza kupigana, fight a war. Na pia tuweze kuangazia hizi silaha zinazotumika ni silaha za aina gani. The weapons are upande wa Mungu, the word of testimony. Mungu anapigana kutumia neno la ushuhuda ambalo ni neno la ukweli. Ila Shetani, whereas Satan, the devil, ili ukweli usiweze kujulikana of the fact that he took, na ili aweze kuendelea tu kutawala dunia, anadanganya. So that they cannot be made known, he lies. Anadanganya wale ambao wanataka kutaka kujua ukweli. Na pia anawatesa. The truth, he persecutes them. Na pia anaendelea pia zaidi hata kuua. Committing murder. Na pia kulaani, na pia kutukana. And he mocks. Hizi zote ndizo silaha anazotumia Shetani. Weapons that Satan the devil uses in this war. Then we have to think. Hivyo basi tunafaa tuweze kufikiria ni pande upi ambapo nilipo. In any other words, I must deliver the words of testimony, make known the truth. To know. Tunafaa tuwe watu ambao watakuwa upande wa Mungu. Those who persecute and hinder the work of delivering the truth and those who lie. And those who criticize, wale ambao wanaweza kudhihaki na pia kutesa na kufanya kazi hii siendelee ni wale ambao wako upande wa Shetani. This is point number 4. Hii ndiyo iliyo nakiliwa katika pointi ya 4 kuhusu historia ya vita. Ukiangalia Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, kuna pale Mikaeli na malaika wake ambao wanapigana lile joka, ambao hani kama roho, sio? Na pia duniani kuna pale yule mtoto wa kiume na ndugu zake ambaye anapigana pia na lile kundi la joka. So pale ukiangalia roho zinapigana, na pia ukiangalia pia huku duniani
pia mili inapigana. Wakati huu tunaona ya kwamba yule mtoto wa kiume aliweza kushinda kupitia damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. The blood of the lamb and the word of testimony. Kama ilivyo hivi, katika ufunuo kuna vita vya kiroho. The result of this war is the victory of the spirit. Lakini mshawe watakaoshinda ni wale roho na pia mwili ambayo ina uko upande wa Mungu. Mapo tunaona kwamba shetani ataweza kushikwa na kufungiwa kabisa. And God, he is victorious. Mungu naye ataweza kuwa mshindi na ataweza kutawala. Like this. Looking at wars inside of the Bible, we need to. Basi, tukiangazia hii, nafaa tuwe wale watu ambao watakuwa upande wa Mungu na tuweze kuwa washindi. Wacha tuweze kuangalia pointi ya tano, ambayo ni umuhimu wa unabii na utimilifu. And we can know this. Tuweza kujua hili vyema kupitia hili. Kwamba prophecies in the Bible. Unabii katika Biblia unaweza kutimia na kutokea katika uhalisia. So prophecies they fulfill and they appear in reality. Ili liweze kujulikana, Biblia inaweza kunakili hili. Ambayo ni Alpha na Omega. And Omega. Alpha is the first letter. Ni herufi ya kwanza kabisa katika Ugiriki. And the beginning. Omega ni herufi ya mwisho katika Ugiriki ambayo inaonyesha mwisho. Hivyo basi, therefore, God, whenever he begins this work, he Mungu anapoanza kazi yake anaanza kutoa ahadi. And he fulfills the prophecies. Na pia anaweza kutimiza kila kitu ambapo pale hiyo ni kama utimilifu wa kihalisia bano Omega. Only in Revelation. And in Revelation completes. Katika ufunuo kazi ya Mungu inaweza kutimia pale. And this prophecy nabii hizi ambazo ziliweza kuandikwa inasemekana kwamba isiweze kuongezwa wala kupunguzwa. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba Mungu anatimiza kulingana na unabii. Hivyo basi mtu mmoja akiweza kuongeza wala kupunguza, therefore one must never. Ndio maana inasema kwamba mmoja mtu hafai kuongeza wala kupunguza unabii. Prophecy and fulfillment are very important for us. And there was an example on prophecy and fulfillment. Hata tuweze kuangalia mifano ya unabii katika Agano la Kale. And that covenant was what that was. Kuna Mungu pale tunaona Mungu alifanya agano na Abraham. So this covenant that ambalo likaweza kutimia wakati wa Musa. Chapter 15 verse 13 to 14. Katika he made a covenant Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 hadi 14 tunaona Mungu anafanya agano na Abraham. Na natimia wakati wa Musa, kitabu cha Kutoka sura ya 12. And even the prophecies in the Old Testament fulfilled. They fulfilled at the na unabii zote zilizofanyika wakati wa unabii manabii wa Agano la Kale yote yalitimia wakati wa ujio wa kwanza wa Yesu. It was recorded through the prophets. Katika kitabu cha Isaya tunaona pale Mungu aliweza hata kuapa kuhusu vitu ambazo ataweza kutimiza. Na unabii hizi zote ziliweza kutimia wakati wa ujio wa kwanza wa Yesu. Let's verify this inside of the Bible. So how did Jesus come? Yesu alikujaje kama vile kama Masihi? Let's see. So let's acha tuweze kuangalia mfano. A prophecy and fulfillment that we see in unabii na pia utimilifu wake katika ujio wa kwanza. There are prophecies that were found. Kuna unabii ambayo unaweza kupatikana katika Biblia. Ukiangalia Isaya sura ya 7 mstari wa 14 inasema ya kwamba Masihi ataweza kuzaliwa na bikira. And this was hii, a prophecy that was given approximately 7 ndio unabii uliweza kutolewa kabla Masihi hajatokea, kabla Yesu hajatokea. So Jesus the Messiah. Katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 naona ya kwamba Yesu aliweza kuzaliwa na bikira Maria. Katika kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2 inasema ya kwamba
This prophecy Masihi ataweza 500 years before Jesus came. Ataweza kuzaliwa Bethlehemu. Born in Bethlehem. Na kulingana na unabii huu in Luke chapter 2, tunaona ya kwamba Yesu alizaliwa Bethlehemu. Like this, the Bible, even if it's a prophecy given hundreds of years before, haijalishi unabii unatolewa muda wa aina gani, hata kama ni muda wa miaka 100, lazima wakati wake ukifika uweze kutimia. Katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa pili, inasema ya kwamba ataweza kuhubiri Galilaya. Tunaona hii inatimia katika kitabu cha Mathayo 4, Yesu anaweza kuhubiri Galilaya. Katika kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 4, naona kwamba injili itaweza kuhubiriwa na inaweza kutimia pia, ambapo naona Yesu aliweza kuhubiri injili. In Psalms chapter 40. Katika Zaburi 40 na pia 41 nasema kwamba Mesaya lazima ataweza kuteseka msalabani. Hii nayo ilitimia pia katika Mathayo 27. So, hivyo all the prophecies unabii zote katika Agano la Kale yaliweza kutimia. And we can verify this, right? And the one who came na ambaye alitokea kulingana na unabii huyu alikuwa ni Yesu. Hivyo we must believe in Jesus, we can find out in the Bible. Tunafaa tuweze kuona kama kuna watu ambao waliweza kuamini haya. Tutapata haya katika Biblia pia. We have the new covenant that is left. Kuna tu sasa agano jipe ambalo limebakia. Second coming, they fulfill. Ambapo pia lazima kuwe na utimilifu wake na uhalisia pia. So the prophecies of the new testament, jipya, Jesus promised it. Yesu aliweza kutoa ahadi kupitia mitume wake. So katika Mathayo 24 mstari wa 34 words absolutely fulfill, right? Na inasema ya kwamba sababu kwa nini unabii hizi zinatolewa ni kwamba ili zitakapotimia tuweze kuamini. Then like this, the things that are all the prophecies that are recorded to the disciples at the same maneno yote ambayo yaliweza ku kuahadiwa kupitia mitume inaweza kutimia wakati wa ujio wa pili. Then at the time who would appear? It's not the writers that appear again. Ukiangalia pale katika Ufunuo inazungumzia kuhusu farasi mweupe. Lakini wakati wa utimilifu si farasi mweupe anayetokea, ila ni mjumbe ambaye ataweza kutumwa katika makanisa. And he, huyu ndiye yule ambaye aliweza kuona na kusikia kila kitu katika Ufunuo. Na ataweza kushuhudia maneno ambayo aliweza kuona na kusikia. These words are prophecy and fulfillment. Maneno haya ambayo yaliweza kunakiliwa katika mafumbo tunaweza kuelewa kwa uwazi kabisa. Faith that is needed at this time is what? The truth basi, that is imani ya kweli ambayo inahitajika wakati huu. Tunafaa tuweze kuamini katika unabii na pia utimilifu. Huo ndio imani ya kweli. So it's if one only believes in the prophecy. Basi kama mmoja ataweza tu kuamini katika unabii, hiyo ni imani ambayo ni 50% pekee. Basi yule ambaye ataweza kuamini katika unabii na pia utimilifu, hiyo ndio imani ya 100%. So let's not have lacking faith, but let's have hata tuweze kuwa watu ambao wataweza kuwa na imani ambayo imekamilika. The Bible tells us that this word is a neno hili ni kama vile nia. Then the word of God is a path. Hivyo basi tunafaa tuweze kutembea katika njia hii ili tuweze kukutana na yule mchungaji wa ahadi ambaye ameweza kutokea kulingana na zile ahadi ambazo zilitolewa. Acha tuwe watu ambao wataweza kuelewa unabii na pia utimilifu wake. Pointi ya sita ni nyakati saba tofauti katika Biblia. Eras in the Bible. Hivyo, tutawezaje kuelewa nyakati hizi? Na ili pia tuweze kuelewa nyakati tunazoishi, katika kitabu cha Luka 12 toka mstari wa 56 hadi 57, naona pale Yesu anawaelezea kwamba hawawezi hata kujua nyakati wanazoishi. And then he calls them. Na pia anawaita manafiki. And if they're not able to do this, then if we're not able to do this, then we'll be called hypocrites. Hivyo basi, kama pia sisi hataweza kufanya hivi, hataweza kuelewa nyakati tunazoishi, tutakuwa pia kama manafiki. So what are the different times? The first it is the
Ya kwanza kabisa, nyakati Genesis when God chose Adam the first man and made him a living being with the breath of life. Pale, however, he ultimately kept the covenant. Mungu aliweza kumpea Adamu pumzi ya uhai. So, ambapo as a result, pale kulingana na matokeo ya kula tunda la maarifa ya mabaya na mema, and tunaona Adam's descendants said nothing. Hata pia kile kizazi cha Adamu akikuweza pia kuweka agano, and he had him. Pale tunaona Nuhu anaweza kuchaguliwa na kuweza kutengeneza. However, they did not listen to that voice. Ila watu pia wakati huo wakaweza pia kuhukumiwa kupitia mafuriko. Noah's descendants, Abraham, Isaac, and Jacob stories are recorded in Genesis. Huo ndio nyakati wa mwanzo. And after this, God, according to the promise that he made with Abraham, kulingana na ahadi ambayo alifanya kupitia Abrahamu, alikuja kwake Musa ambaye alikuwa ni kizazi cha sita cha Abrahamu, ambapo akamtumia kuweza kuongoza Wanaisraeli kutoka nini, kutoka Misri. So that period of time is the period, ambapo nyakati hizo zilikuwa ni nyakati za kutoka na pia sheria. Up to Joshua, it is recorded in Exodus. And after this, the Israelites go to the land of Canaan. Tunaona ya kwamba Wanaisraeli walipoweza kuenda katika Kanani, walikuwa wanafaa pia kufuata sheria za Mungu. And every time God sent judges and saved them. Ambapo hiyo ni nyakati za mahakimu. In Israel, with the request of the Israelites, kings were pia. And this king, tukaona ya kwamba David and Solomon, wafalme wakaweza kufanywa. So the kings of Israel, Solomon did not keep God's commands and worship Gentiles. Pia tukaona hawakuweza, Sulemani hakuweza kuweka ahadi ya Mungu, akaweza kuabudu miungu. Agano hilo likaweza kuvunjika pia. Baada ya hapo, Mungu kupitia manabii akaweza kunakili mambo yatakayofanyika nyakati za usoni. Hiyo ni nyakati za manabii. The events that are written by the prophets fulfilled. Maneno haya ambayo yaliweza kunakuliwa na manabii, ndipo Masihi aliweza kutokea ambaye alikuwa ni Yesu. Ambapo Mungu na Yesu waliweza kuwa kitu kimoja. Na kaweza kuhubiri recording the fulfillment of the Old Testament, unabii, the prophecies of the na pia hapo tukaona hiyo ni nyakati za injili ya mbinguni. In the period of gospel of heaven, the Jesus's disciples, baada hapo tukaona manabii mitume wa Yesu pamoja na wachungaji wengi wakaweza kuhubiri injili ya mbinguni. After the period of the gospel of heaven, ukiona katika kitabu cha Mathayo 24:14 inasema kwamba injili ya ufalme wa mbinguni itaweza kuhubiriwa ulimwenguni kote na iwe kama ushuhuda katika mataifa yote. Just like that, the gospel of heaven. Ndio maana ndio ufalme na injili ya ufalme wa mbinguni ikaweza kuhubiriwa ulimwenguni kote. Which is the era, the period of. Baada hapo tunakuja katika nyakati za ufunuo na pia uumbaji mpya. Who received the revelation appears and he testified to the, ambapo tunaona words of revelation, then all the people. Maneno yote ya ufunuo yanaweza kushuhudiwa. Created again with this revealed word, and that is the promise. Hiyo ndio unabii ambao ulizungumzwa kuhusu uumbaji na pia uumbaji mpya na pia ufunuo. Everyone must perceive. Kila mmoja tunafaa tuweze kuelewa haya yote ili tuweze kujua kuwa tunaishi nyakati za ufunuo na pia uumbaji mpya. Kila mmoja. Everyone, what era are we? Nyakati zipi ambazo tunaishi? Are we living in the era when we're still spreading the gospel? Tunaishi nyakati za kuweza kuhubiri injili ya ufalme wa mbinguni ulimwenguni kote? Ama tunaishi nyakati za ufunuo na pia uumbaji mpya? Pointi ya saba ni mpangilio wa utimilifu wa unabii. Katika Biblia tunaona ya kwamba kuna mpangilio wa uasi, uharibifu na pia uzima wa milele.
In 2 Thessalonians chapter 2, verse 1. Acha tuweze kusoma Wathesalonike 2 toka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeofu akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Amina. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili tunaona inazungumzia ujio wa Yesu and are being gathered to him, isn't it so? So we ambapo sisi wote tunamsubiri Yesu sana. But it doesn't just happen. It happens in the order. Ambapo katika mpangilio kitakachotokea kwanza ni uasi. Je, uasi ni nini? Betrayal is referring to uasi ni pale ambapo unaweza kuvunja maneno ya Mungu. And then there's after hapo, baada ya hapo, sorry, samahani, ni uharibifu. And gathered, and that is the work of baada ya hapo ni uzima wa milele. Hapo sasa ndio ujio wa Yesu tena. Recording the second coming of the Lord according to the order of betrayal, destruction and salvation. Basi, one must be able to testify. Kulingana na mpangilio hii ya uasi, uharibifu na pia uzima mlele, mmoja anafaa kushuhudia kweli kabisa. At the time of betrayal, betrayers appear. At the time when the prophecies of destruction fulfill, wakati watumlifu kutakuwa na watu ambao wataasi na pia kutakuwa na waharibifu na pia na watu watakao pokea uzima mlele. One must be able to testify to the fulfillment of this, to give a correct teaching of the second coming of Jesus. Acha tuweze kuangalia point ya 8. Point number 8 is that it is point ya 8 ni lengo la Mungu la kuandika Biblia. Is to us, save us. Ambapo anataka kutuokoa katika dhambi. So the beginning of the Bible. Ukiangalia Biblia, ndio kwanza na dhambi na matokeo ya dhambi ni kifo. In Genesis. Tunaona katika Mwanzo sura ya 2 kutoka mstari wa 7 tunaona kwamba inasemekana ukiweza kukula katika tunda la maarifa ya mabaya na mema utaweza kufa. And as a result of committing sin, he died. Kulingana na matokeo hiyo ya kufanya dhambi, mtu huweza kufa. What he wants to save, isn't it so? So God, basi mapenzi ya Mungu ni kuweza kutuokoa na kutupa uzima wa milele. Katika Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 4 naona kwamba Mungu anataka kuokoa kila mtu na ili aweze kuja katika neno la ukweli. In the work of salvation and truth, there was an appointed time. Wapo pia kuna wakati ambapo maneno haya yote yataweza kufanyika. Verse 40, God's will. Kiangalia Yohana 6 mstari wa 40, nasema kwamba tunaweza kuamini Yesu ili tuweze kupokea uzima wa milele. In those last days is referring to the second coming of Jesus. So God's will, salvation and eternal life. Katika Biblia, in the Bible, what is the purpose of lengo la Biblia ni lipi? The purpose of the Bible was what? Lengo la Biblia ni kupa uzima wa milele. Just like the words that we read in katika Yohana wa kwanza sura ya 5 hadi 15 mstari wa 15:3 tunaona kwamba lengo la Biblia ili tuweze tunaoamini tuweze kupokea uzima wa milele. The hope of all believers is salvation and eternal life, isn't it so? Katika Yohana 5 mstari wa 39 tunaona kwamba tunaweza kusoma maandiko ili tuweze kupokea uzima wa milele. Just like this, God, the Bible, and all believers desire heaven, salvation and eternal life, and that is recorded in the Bible. Then we must not forget our purpose. Sisi wote ambao tunaotumaini katika ufalme wa mbinguni hatufai kusahau haya yote. Hata tuweze kuangalia muktasari wa tulichoangalia na pia hitimisho. Have the Bible as their absolute standard in caring our tunaona
ili tuweze kutembea maisha yetu ya imani vizuri, tunafaa tuweke Biblia kama vile nguzo. This book, which is God's book, in an appointed time, God, He will help us to perceive it. Ya pili, tunaona Biblia ambayo iliweza kuandikwa. Tunaweza kuelewa Biblia ambayo iliweza kunakiliwa kupitia Roho Mtakatifu. Ambapo kuna mchungaji wa ahadi ambaye ataweza kutokea na ataweza kupeana mafundisho haya. Na tatu, tunafaa tuweze kuomba kwa Mungu aweze kutupea kuelewa. Na tunafaa tuweze kukutana naye Mungu kupitia Biblia. Katika Yohana kwanza, mstari wa kwanza, inasema ya kwamba neno hili lililoko katika mwanzo ni Mungu. Basi kupitia neno inafaa tuweze kukutana naye Mungu. Just like this, we looked at today's words. And so basi, the secrets of heaven, this parable, hizi siri za mbinguni ambazo zimezungumzwa katika mafumbo inafaa tuweze kuzijua. In these parables, they ambapo appear in reality, zitaweza kutokea katika uhalisia wakati wake utakapofika. And they'll be testified plainly. Sivyo? All the parables of the kingdom of heaven, ambayo yanazungumzia siri za ufalme wa mbinguni, haya tuwe watu ambao tutaweza kuzielewa zote. Sivyo, tuweze kushiriki na tuweze kuelewa kila kitu. Hivyo, haifai tu sahau yote ya kwamba katika Mungu na Yesu tuko kitu kimoja. Haya tuweze kumaliza kwa maombi. Baba Mungu, tunakushukuru sana leo hii. Today, toka kwa neema yako umeweza kuruhusu kongamano hili kuhusu ushuhuda juu ya mafumbo ya siri ya ufalme za mbinguni na maana yake. Na tunakushukuru acha uweze kuwa na mamlaka yote. Na leo hii tumeweza kuangazia somo la pili ambalo ni misingi yalipo katika Biblia. Na kupitia hili ambalo tumeweza kusoma leo hii, acha tuweze kukuelewa na pia uweze kutufanya tuweze kuzijua unabii zote katika Biblia ili tuweze kuongozwa katika ufalme wa mbinguni. Tafadhali za kutuongoza na uweze kutulinda. Tumeomba haya yote katika jina la Yesu. Nimeshukuru sana kwa kusikiza mpaka mwisho. In Revelation 9, there are horses that kill. Katika Ufunuo 9 kuna farasi ambao vichwa vyao viko katika mikia. Do these kinds of horses exist in the world? What is the reason that the secrets of heaven? Hawa farasi wamo hapa duniani kweli? Then, if there was a time when he did speak in parables, kuna wakati ambapo aliongea katika mafumbo na pia kuna wakati ambao hatutaongea katika mafumbo. Who do not receive the secrets of the kingdom of heaven. Ni wapi ambapo kuna wale ambao hawangeweza kusikiza katika mafumbo? Testimony on kongamano la Shinchanji mtandaoni ushuhuda kuhusu mafumbo ya siri za mbinguni na maana yake kamili. Leo tumeweza kuangazia misingi ya kibiblia. Wachungaji ambao wanasikiza neno hili na waumini wote tunalisikiza neno moja na Mungu mmoja na Biblia moja. Hata kama kuna makabila tofauti, neno la Mungu ni moja na kuna tu neno moja duniani. Want to share the word of truth. Na makabila yote 12 ya Shinchanji yanataka to worship kueneza neno hili kwa kila mmoja na ili tukaweze kuabudu Mungu mmoja. Currently,
Many pastors and seminaries who have sasa hivi kuna wachungaji kadha wa kadha ambao wameweza kuweka sahihi kwenye mkataba wa makubaliano. Shinchanji is open to all. Shinchanji imefunguliwa kwa kila mmoja kusikiza neno. Pastors who want to sign an MOU with us, wachungaji ambao wanataka kuweka sahihi nasi ya mkataba wa makubaliano, unaweza kutufikia katika nambari zilizo kwenye tangazo. Mwisho kabisa, tungeweza kuwashukuru wachungaji na waumini wote duniani kote ambao wameweza kuungana nasi. Tunatumai kwamba mtakuwa nasi wakati ujao. And pray tuchamaliza wakati huu na tuombe sala ya Bwana pamoja. Our Father in heaven, Baba Mungu uliye mbinguni, be your name. Jina lako litukuzwe. Your kingdom come. Ufalme wako ufike. Your will be done. On earth, utakalo lifanyike duniani ilivyo mbinguni. Give us today our daily bread. Tupe leo riziki yetu ya kila siku. Na utusamehe makosa yetu tunavyowasamehe wale wanaotukosea. Usitutie katika vishawishi, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele. Amina. Family of God, thank you to everyone. Familia ya Mungu, asanteni kwa kila mmoja ambaye aliungana nasi.